Huyo kijana ni kama hata pesa yangu anatumia bure. Unaona? Juu events eh? Sikuwa nimemwambia atengeneze hivi. Sasa kama pako na shibo, mtu ananiona hata akiwa huko kwa barabara. Eh? Sika hivi nakuja. Si ndio? Yaani, si umeona? Ah, kuna watu wengine wanaanza kula pesa yako bure. Giri? Kuja twende. Tano, banka, isho. Tano. Sivyo? Sasa kama hii ona hii itaweza kuduka mtu macho. Eh? Hivi na wewe nilikuambia ni lazima ungekuja na katoto huku na nilikuambia ukuje na mtoto. Mama vya anakuga na maneno. Huko ndiko kichoka kukishaka hata nyoka ataweza kuuma mtoto. Haija. Wewe utaweza kutetea mtu wa sana. Yeah. Kama ndio nipigia kelele tena. Mtoto ni ya nini ulibebana naye? Kwani usiupelekee? Hey, Kate. Hey. Mambo? Mzuri. Eh. Hey. Yaani unaona tangu nipeni hizi vitu zako. Hey. Ay ay ay. Tu ndio taji ile mimi na kwa vyanga. Yaani nimefurahi. Mpaka hata nikaona ile pesa ulinipea waje tena nitoe huko ndani thao nikununulia hata bag. Ndio. Eh. Kweli wewe usaji ya wewe ni mtu mzuri kabisa. Mimi sina ngaro mbaya kiasi. Sina ngaro mbaya. Yaani nilimpea ile kaguo ile kwanga ya blue. Ile itakwaje? Ile ya roll overall. Bas. Hiyo nilimpea. Sasa amenirudishia. Yaani akanipea tiba. Nakupea hadi na bag. Bagi. Mbaya. Yeah. Eh, ni mzuri madhi. Kwani nimekuwa mbaya? Wewe. Bacha na madhi bag ni mzuri. Zini mzuri. Na unajua kijana wangu. Iko na faida nyingine kubwa sana. Yeni, yeni, yeni. Yaani huyu kijana. Acha mimi niende. Oh, yaki uzaji. Acha ubarikiwe. Sikuwa najua wewe uko mzuri. Hivi ya. Kwanga roho safi. Kabisa, kabisa. Eh. Mkono mko na kijana hapa. Salimia hii mtusiana ya tata yangu. Ui. Mbarikiwe. Asante. Eh, ah, Kai. Kai, yani uzaji. Wewe, acha wewe. Kai. Wewe kijana. Uzaji kuja. Kuja hapa. Hey, nawe hata una. Nini? Ebu ona, Kai. Mimi nampea ile iko mzuri. Si nikupea ikiwa na blue ile. Mazizi unaona mafuta ambayo unaosha shwali. Ni mafuta tu ambayo. Usijisikie mafuta imepanda. Kwani mafuta hata kama imepanda kuna ambayo. Ndio, mbosi ndani ya toshana na ndani zangarisha hii kitu hadi wewe usiache mchezo. Wewe ai. Mazizi tikia kubeba ujinga. Sivyo? Eh. Hii kitu ni mafuta tu ambayo unaosha kitu inang'ari inarudi rangi yake. Usaje nilikupea ikiwa hivi. Asha wewe, ah wewe. Na kwani nilifanyia kazi? Sasa blue. Kwani nilifanyia kazi? Kwani ulinipelea niende harusi? Oh, zikukupea uende harusi. Sio nauliza, si ulinipea nifanyie kazi? Yeah. Ah. Oh, saji uwezi kuonifanyia hivi. Yaani hivi madharau yanapaka api, Kai. Ah, Asha wewe. Mazezi, mpatie yeah. Kitoke si tubaki na bag. Tubaki na bag. Eh. Oh, saji. Ai. Oh, saji. Madhe fanyaje? Ana nilikuwa haraka kuna kazi nyingine nimeingia tena kesho. Kazi gani? Chukua madhe mpe hiyo overall aende nayo. Wewe. Osaji. Yaani mimi ndio unaonanga unigumu kupea mtu kitu. Eh, nebu kwanza nikuje hapa nisikie venye unaongea kitu. Unaongea nini? Mazuri yote nimekufanyia bado zili una nini unabweka hapa hivi kitu. Hata wewe mambo tukubweka na bweka wewe. Na hata ananikaribia. Unanikaribia unajua Kete bwana sasa hivi kama ule anaweza itwa bwana yangu anatoshana aje. Waje sawa wanacheni basi niende. Yana kwa uwe. Ah wewe die. Ah mtu anaweza kachukua bagi yangu. Die hata hiyo bwana. Chukua kitu yote. Ah die. Wewe. Wewe nyamaza. Unalia nini? Ama uende ukalale ama mfuatane. Haiya. Gai. Hi. Madhe. Eh. Faida yetu ndio hii. Ba, akabagi. Ndio kosa yenye madhe. Bila dana madhe akiangua, madhe furaha. Atala dabu. Ai. Korele somye kama mtotia ya zao madhe. Niko na pressure. Asiwe kuja hapa tena. Niadie. Niadie na kou. Unaona vile nyata aliweka mawaya huku zinataka mtu. Niadie na kou. Eni, atapata ya kuenda shule. Ah. Niguo. Eni. Hi.